kubanga mchagoberera ne mutebima hadinze sali nasif tuline Edgar Wickif sali songo kujikiza ba Rose Constructions kuna tumusavu munana munana kyera munyasavu mwe mchenda mtano akubire kwa agenda kuyamba kombyo kuzimba aboto vunge solo kutambula no mulembe Dr. Jose Chameleon Joseph Mayanja avudo naweza weza munne webazirunda abali mulimo kumogo kuyimba bebe cool big size amgamba nti yugayo gamuganda wa kutuka kukula elimya ko 19 ngoline muchalawo bitu byo kufumbo sibyangu mbamwe ebigo ebisiriko ebiwonvu nebira biji nyo izo close ako ebira mbufumbo ejeze kabiru tchimanyu nyo tumsajja mufumbo naye nayo kufumbo kwe buli aga naga up and down simwe bakati alina mu America agenda kusinkana family ye jaga chinyo zako chitege okubanga bochiri mwali mu Kampala mwali waluga baga mbao utaduki de mu America na ye wapamu alichirunji kusabu wata ayezoeze za bebe kuru kakule kura liye vya kakumi na muenda kabali mfumbo na mgama kwa gazo kwa kwa mkoba kaluyeso nyo wapa public appearances ya tala vika ne kuhosumi na tali aktivu nyo ya filmu disappointment all time wete na wakami unye yu amanyi mkaru ya sila chatu kamtunga ya siloza ndu walu disappointment ya amanya. Sasa ile subi na mchinji nyo. Ya, subi ya hali uo. Nime nifati nupi ya hile sumukazi nga inevi yezi ubi. Kati umu ya kwa hali uo, kamiyo ni guamua hopo ya amani. Nye shuji ya kiliza. Ya anti ya kiliza niya li disappointed. Awadu muna ba wangu la mwade kukadi ya nupi wa nupi liyeted. Kwa ina le mnamu wangu la disappointed. Kuchine chibadu na mwagu gani. Na tono suwe na mwagu ya ba wangu. Sasa zati wali nyo disappointed. Singali uwe na limu. Awali kudone. Anti uli itechari kwa ifu diso wa washi. Ambrila yivade kwa umu jari ku ambrila related. So kamiyo ni isaacha hatu ukanga mwone poza afu mga iwaguru walu kwa hako sendizi ya familia mwaba chama azikola nga kamiyo ni iwaguru walu kwa hako so mwabuza mwanda mwabu sanzi ya mwabuka mwajewu kwa kamiyo humu ilo susa amba iti wakina mbaloti so ndongo mga fiyo mchia wakuna lakati ya imuli waguru na wadi support me tisa kwa kamiyo ni eningi ya funye mwa amanyi waka ike wadengi jarude mawinga mwamuji wa kwa hanove mwamuwa kwa haipu jata ina. Azeni ni kwa itapina gamba itaswabia ile mwa bebe kulu. Gamba bebe kulu ne babima yene. Je siwa chigamba abantu banja bagira wo mubi. Asaje bemugo yirawo. Bachanya bawe de mini. Banyoka chai. Yes. Ruyo ina samu ndinga mwemula, mika tuwe mulo bofidwa respect. Mwespeje ku social media kuba bantu banyi bakoje basanga wawe mude ko post yoli. Because wali ya bobi wayi ni kamyo ni babe kulu. Ninga bolwani bali omuntu oku. Yes, nyo wofula jasa gino ba mushi ro bila wala. Ni watu kwa bato, bebe kwa basi kamili, ni wajakula kwa duari serious. Ni ngati wadai kutoa age, mama mwa bara zefu mo kati bibi bana zefu na visatu. Sante upiga baba ndoni yangu tiba kwa bila biki exam. Usa njia kuna sana kama sini yangu misa ina kamwe Spain. Yeso lodo ya chakula mpya Madrid. Ina kamwe ndo kama mfumo kwa sanka akawa ndo kama kuba. Nyati ya kubalo ndo watu lao. Ninga avyoka msajia mkuu. Nyumbia na mune banyoni. Avyoka msajia mkuu atali respected. Wadi alimoto. Ninga respected, ninga vigamba gani. Mumesa ni waka mundo kawafu kika saka kana doka lwana. Ninga amuli ya gwenja gasa wafi jito galaba. Mwoshi tegira. So, wachi doku gama kilase kwa lezinga kilase. Kamiyo ni amanchi chakizo kwa mwimbi nga mbe kuru chani. Ama nyimbi o itamu. So hata huo sanga gift of kada, yata mwumia solo bafuma. Mwoshi tegira. Kuzi yesi kilase. Ya geza akone mimulema. Ni yomu nunga ina watu use. Chijicho tiyo gama chibibu. Bobi Wine tazara wa bantu wabo. Amini wa itekisa kubia sita kumulemi waka makumi ya vili. So sanga triple squeeze ya soko kufuma hidi kenzo. Kupata shimanji chitekisa kuma chisai ino chijuza bantu. Yes, ika sagina mutu yabu ima bantu wechikui mwa atano. Chamunye kukama hidi kenzo tajina magezi. Neye kenzo ya vila kumifune Bobi Wine, Bobi Wine jamule ngeza. Kilasi kukona izinga kilasi. Zini ya baje, tosa kukona izinga kilasi. So kumaka hizo kufumbo kwa amanyi, yes, level kwebali. Niki ya siya wengaba imbi, ni mbasungu yonna. Ufumbo baba wantubuga mudi the divorce. Baba nesene, tinga na wakazo usi wata jitinga sene wako the divorce. So miwaka kumina muendejo miwaka minji. Yeah. Kwa fumbo. Na wawo zanti siwa wa imbi wa inabali mwabani market. Awa bandi ya bachi, watu kesa ni bale mirewa. Time wevele waka, respective umuja wa mune, watu kesa ni bale mirewa. So, na chini yazi kitu shinji. Kwa neza deli ya muwade. Nila meseji wevu demu chari yu long time friend. Chivira cha amani. Os, wade waka waka milioni, gazaza bebe kula mgambi. Kwa kwa gazi wangu zina wangazi.
tebuso okutuka ku bilungi bingi kamuli mwena bwatyo kamilion obaka eri bebekulu.